Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Na mambo vipi, karibu tena One More News, na tunaona mchezo ambao unaendelea kwa sasa ni mchezo bora kabisa, ambao barabara kabisa tunaona kuwa matokeo haya na ushindi wa mwanzoni kabisa na goli safi ambalo limeweza kufungwa, na matokeo ya kustaajabisha muda huu. Na kwa sasa tunaona kuwa timu kubwa ikiwa ina push mashambulizi, na ndio maana tunaweza kusema huu mchezo ni mchezo hatari kabisa kabisa, na hii ni moja ya magoli safi ambayo yameweza kufungwa dakika za mwanzoni, na tunaweza kusema leo patachimbika kwa jinsi ambavyo kumekuwa na timu zote kuweza kushambuliana na kuweza kupokezana mashambulizi. Hichi ni nini ambacho kinatokea muda huu? Na tunaweza kusema hii ni big match. Big match siku zote inaamuliwa na wachezaji ambao quality yao iko juu. Bwana, endelea kutufuatilia na tu